Karim, kuna lawama nyingi zinatokea kwamba Karim amelia sana, hamjajikunja kama sasa. Hivi ni mimi nataka bifanya sasa. Sawa. Tunani nataka ya DJ hivi kama hapo. Hivi hivi nataka fanya organization ya Cyber Artiste Bot tufanye evenement concert ya kumsaidia yule kijana. Sawa yeye. Kimba mlikawia champagne. Mlikuwa wapi mda wote huo champagne? Ni jumi niko sasa viingia ndani ngoa sasa uone mimi na vina viingia ndani uone sisi vitashofe. Champagne tunamwona anabandika maafishe ye peki. Anabandika mabango mwenyewe. Kwa nini baba? Niko combattant. Tena tiki unauzisha mwenyewe. Niko combattant. Sasa combattant au sasa wapatie kazi. Na yatafuta maisha. Sasa wenzako usiwapatie kazi. Eske unaya kama kuko mtu anachimba wesejo apate franga. Lakini wewe pia ni star. Sasa kuko tafuta maisha ukitia bustari za kufa maskini. Sasa ni kwenye show hapa, kwenye afishi niko na watu mbalimbali, kuna DJ Pro, namuona nani huyu, namuona Black G. Mlikuwa mmeshonaga, lakini mmeleonaga tena nyuma pale. Eh? Mlikuwa mmekorofishana Black G, unakumbuka blog tupiana maneno ikawa vita. Sasa mnapenda watu wakiwa na kugogana. Ah, sasa nataka kujua mmeleonaga tena. Ah, wewe ungesema njoo ongea, mliongea kumbi. Mwisho ongea tusha kwa bia. Mimi sina problem na mtu vile. Alikumbaga msamaha ndio mumbaga msamaha. Akwata ya msamaha tu kutana tu tukaanza ongea. Si baba naomba ni vile. Na mke nyuma kwa kutoa itokee kule hapa kwetu artiste musicien kitoa tu chanson moya wanajiona kiesha kwa star wa danger kama tu chanson ilipendwa ikapata sio kama combien de views unamwona ngoa tembea na bodyguard hakuna matakupiga munjia. Tembea na bodyguard kama unayua eh wanemie niko na maproblem atakusaidia ukitoa nguo na kukamatia nayo mimi hapana tu musite wewe sasa tembea kuna bodyguard. Wewe peke na bodyguard wako kipana moto bodyguard na moto. Ni hatari kweli. Champagne, tiketi unauzisha mwenyewe pia? Tiketi naosha mimi peke. Si billet concert. 10,000 francs bo. Hizi billet kila wote mwanauza billet anaandikiwa mkae. Ni hatari kweli. Isaac TV. Yes, 1 2 1 2 1 2 1 2 no money zero get it Benshi bana savya ati Isaac nkuri sa fait longtemps tutamumva wa mu tipi wacu ni Mr Champagne uno musanije ndamukunda ndakunda kurikana ivyiwe kuko numwe mba star nuvuga yuko itanga sana uravye speed bafise mu muziki ndundi warashima ingene bavugira cyane mu muziki w'Burundi. Sigiri choresha. So by the way ndeke kubaruhisha kandamuvugisha na musanzika kuri restaurant ariko arafungura Champagne ni aye. Sasa niko huru, sina deni tena. Sasa niko huru, Bwana Yesu amelipa. Asante kwa kunipenda. Asante baba. Asante. Sometimes Champagne jina mkundi, jina mkundi la sometimes shaka kuvuga ikintu ndarakivuga. Of course Champagne amakuru imizi. Amakuru wabyibushe ndabona uguma uganguka gym like urakubita sport sana ino minsi. Sport ndayikunda cyane. Gym okay sometime urujya gym gym ndayikunda. Travel like ariko umenga no kuvyibuha tujuje sport cyane. Sasa eh tari kwe Napenda sport sometimes. Kirundi kiraka? No. Bo Kirundi na sio sana. Sio sana na yo. Na ya suno ya mina ya suno ya ba na bafana bangu bengi sana biko ma Oman, ma Tanzania, ma Uganda, ma Itazini, ma South Africa. Tawa sikia mina ongea. Kirundi na kisi chani. Lakini nataka niongee Kiswahili juu bafana kule basikisikie Kiswahili sometime. Yeah, sport. Sasa kabla hujaendelea samani siko katika uli. Kirundi ndakizi cyane nikuvuze. Mandevu inaitwa juu Kirundi. Ah yeye yeye kenda mobile sitaweza.
Tukienda mwingine sitaweza. Juu hata Murundi wa makweli. Tafuta tu Murundi umpeleke microphone afu mimi nimpose question. Au sio hata kama atajibie. Nimuulize hii ni nini mkirundi? Sasa mwashindwe. Donc on a yako vitu vingine. Lugha kwa kitu kingine kinakuwa kigumu kutoka kusema. Hata français mwanzo wakwambia sema kama français unashindwa. Sema le manteau. Mimi huko mtu anawaambia sema le manteau bila mshinda. Unaelewa ya? Donc c'est ça. Donc lugha kwa mabitu mengine unakuwa na kuechapper. Ya. Sawa sawa. Hata kwa tunaongelea gym. Gym vipi? Sikuzi unapiga tizi sana. Bien sûr nakufa tu mimi na kawaida mimi nafanya sport juu napenda sport sana. Ya, naona ya plus muziki yangu hiyo chant, sisi na imbaga nafanya animation na mimi nachezaka. Inabidi nikuwe na fast sport nini tapiru la nini mikono itoke poitrine inafanya fresh. Na mwanamke mpendaba Cherry ofisi mama nani. Okay, sawa. Champagne kumbe sometimes kitoka kama ukienda ukienda kula kama hivyo umekuja ku restaurant unajitokeza kwa simple na umetoka na kaptula sindo kaptula kilote kaptula ndio kilote natoka na kaptula natoka na kilote tena natoka na sandal ya c'est bien kilote ilitengenezewa juu tuko tunazivala sandal tengenezewa juu tuko tunazivala ndio maana ilizivala. Sawa, tumuite Champagne, tumuite ni mwanamuziki, tumuite ni comedian, tumuite ni mtu. Champagne ni multi talent. Champagne anafanya comedy. Champagne anachezaka, je suis danseur. Champagne anaimbaga. Champagne anafanya animation. Hata sinema mimi nachezaka. Toki niko mbitu yote. Na kanisa, mimi unaka mimi kwa pastor. Hallelujah, amen. Bwana Yesu anasema anawapenda sana. Sema amen. Kumbukumbu la Torati 15:18. Inasemaje? Soma pale chini inasema. Tupendane sisi kwa sisi. Na Kumbukumbu la Taurati 15. Ni kustia hivyo kisezo tina mbibi. Ni hatari kuhisi. Ok, sawa. Mr. Champagne ni multi-talent, huko na tala nyingi. Sijailewa kama ni rizi, siji ni nini. Suna watu kisikuwa paka napendeza. Mbwana sisi ba artisti musicien tunakuwa, sometime nakuwa tunafurugana tu, nilikapenda tu nakuwa kutia mshingo. Ule shingo ibakie wazi. Nati yangu wako. Kwa sababu kuna umetia hereni. Siwezi tia hereni. Juu siko artisti wa mahereni. Donc mimi nafanya muziki juu ni furahishe watu. Nafanya ile mavideo kushauri watu kuwachekesha. No. Je suis artiste musicien mais siko moi yo genre. Bana Mr. Champagne alikuwa na figura show, iko naandaa show moja hivi ya kizazi sana, kibabe sana. Yes, ni probleme. Le 22 novembre, ni hatari kweli. Tu takwa ni probleme. Madame c'est moi hivi. Ant tu est-ce qu'on a comme entrée hiko sio takwa ni hatari. Ko bana mke juba na mke bataingia mule banafala mabuchiko. Banafala mabuchiko pa. Sasa sasa biko naingia. Biko wanacheza modele moja hivi takwa ni shida sana. Tu entrée. Nani? Mule pati kwa Fanta. Tu entrée ile concert takwa ni shida. Est-ce qu'on a kama kila mtu temo anakuya kama uko mwanaume ukifika pale kumulango kwa wanawake wanakupokea wanakupatia bizu. Eh? Siku ya concert. Sa unakuya. Pale mkonsere mtaona bya muonaka. Kama uko mwanaume. Unafika pale kumulango. Kwa wanawake pale kazi yao wanakupokea wanakupatia bizu. Concert takwa ya jabu. Hiyo show hiyo show. Mwanamke wote mwanakuya. Ulikia na makeup hapo kwa nyumba. Mimi najua kama distance ya kwako na pale concert, mimi najua kama kuna pasha kwa kushaja kutoka majasho manini pale kwa makeup. Ya bure ko charge juu ya makeup. Concert ya jabu. Est-ce qu'on a kama mle mkonsere kwa mama moya hivi? Kutakuwa conférence de presse. Mule mle mkonsere utakuwa conférence de presse. Mule mle mkonsere pale pembeni kwa piscine. Ukichoka unaenda chérie ça va? Tu viens de te réveiller maman. Tu es très jolie. Sasa Champagne hiyo show yako. Ana mechoa. Hiyo show yako. Show itakuwa tarehe. Sasa baba, acha kwanza na wale. Badada. Badada ni guu yako. Nenda bakunda chaani. Unaona bana mke? Banamke Mungu aliwaumba juu yetu sisi. Hapo faka kama kuna unatongoza mwanamke wa kirubu. Tongoza. Tongoza kwa kirundi. Mkirundi. Tantin. Bite. Uga komeye. Ni la contre ya mbe. Je ni toi. Cédric. Ou bien Sébastien.
isumela nda mkobelwa cheri to mkobelwa ndakubona umusi wa mbere imutima wanje Yes, we hang at the Morocco kwa hindi location got to get to bande tu yagadeza na Mr. Champagne. Raha just nambona neza exact tema. Juma ndasaba yuko champagne munyerekana neza cyane. Champagne. Okay, sawa. Naiko tena ba Instagram yao. Niko natazama Instagram yako Champagne. Nimetazama una followers wengi sana isee. Hongera sana. Na nilikuwa kuona umeshukuru sana mashabiki wako kwa sababu ya kufollow sana. Lakini sijaelewa kwa nini hujamfollow mtu hata mmoja? Wasanii wote wengi. Kwa nini Champagne? Bo niko follow tu. Niko follow wasanii wengi, Fally Ipupa, Diamond, Koffi Olomide, Beyoncé. Artiste hapa Beyoncé Coco alisema watu kazi sisi kuna jivuna sana mbona amekuwa star sasa na kwa take follow mtu sio jua yeye ya basi sio mimi ndio kwanza niko hivi sitaki ilikuwa pale nyuma na alikuwa kwa follow mtu ya kisa mimi kufanya hivyo ni niko concentré na concert yangu niko concentré na concert yangu nataka Donc vitu byangu jo niko na biona kwanza jusqu'à ce que ndafika mu moment yenye nisha maiza kufanya concert. Donc kwa size hautai kuona ya mtu kwa size tai kuona kitu kia mtu ukiona hata ku statistics na angalia stati ya mtu Facebook niko naingia tu kwa ile nani kwa ile application ya page et tout na poster ya kuposte mimi natoka paka santa maliza concert ndio ndakia tena follow watu na kama kawaida mtu wa kwanza ambaye unahisi kama utaanza kumfollow haraka ni nani Ambao mara nyingi waga unakuwa na hamu sana kutaka kujua. Page yangu kwanza niko na page mbili. Na follow ile page yangu moja hivi ya shabiki wa Mr. Champagne. Na ile nao niliyemfollow. Na ni page yenye inanitumikiaga inafanya kazi zangu lakini nao niliyemfollow. Mimi ya kwanza nda follow kwanza ni yeye. Okay. Yeah. Sawa. Msanii gani ambaye kitoa muziki lazima mara ya kwanza kabisa uwe na uruhu wa kutaka kusikiliza ngoma hii? Fally. Fally Ipupa. Namaanisha Burundi. Fally Ipupa. Sema Burundi. Hapa Burundi. Msanii gani akitoa muziki unakuwa na hamu ya kusikia hata kama umekosa mood uko busy lakini fulani katoa ngoma mimi lazima nisikie mara. Faster. Bako wasanii baine. Bako baine. Sitapata majina. Ni baine. Kanini? Ni baine, mimi sitapata majina. Kajani? Sitaki kupata majina. Okay. Sawa. Wasanii wa nje ambao unaongea nao sana ni kina nani? Basani ya nje mimi naongea nao sana pako Christian Bella. Pako Inos B. Pako Magamoja Duli Sexy. Magamoja. Kuna kolabo na ili kufaga. Ya bo ingaki mu program. Magamoja Om Dimpoz. Magamoja a côté wa Kenya. Sometimes tunaongea na nani huyu wa Uganda nani Chameleon hapana Chameleon nani oh shit mwanamke mwanaume ni mwanaume nani Nigeria kule hakuna hauna connection Nigeria sini Nigeria kuna whiskey mimi na Yangle yataki kweli kuna whiskey ni nini David sina connection na wale mimi kwa nini lugha tunao Sasa tunapo connaissance quoi. Connection ya patikana. Okay. Kule sita danganya kabisa. Na mais ma télévision, ma radio na fama interview ça yo te ba ni poster. Mais artiste musicien pas. Nitakuingia kwa champagne. Naona ngoma zako zinapostiwa kwenye ma TV mbalimbali sana. Hizi connections zinatoka wapi baba? Una manager, una travailler, na tumika. Champagne kuna wengine wana. Unapeka mangu mako ndo nzuri sana. Ngoja nikusikie kitu. Mimi niko mkaramuzi sana. Ni atake kweli. Mimi niko mkaramuzi sana afu mimi niko mtu mwenye najituma. Na mimi na yuko kujibrand ndio unaona ya ndio wanasema mu anglais mu français wanasema na yuko kujilancer na yuko kujitafuta kwa mwiswahili donc mimi niko mtu mwenye sikwenda buvivu niko mtu mwenye sijivunagi niko mtu mwenye nisa nikasema sikuwa kinajiaminia kujiaminia mu sens gani siku ndajiaminia ke nishakuwa star makenda punguza kutumika mais si aitikaka nishakuwa star Si tikaki kama napendwa Bien sûr, najua kama napendwa Lakini si tikaki kama napendwa Toke napendaka ni tumike zaidi Ni pendwe zaidi ya gisi napendwa Unaelewa?
nikijua kama nishakuwa star itanifanya nikuwe muvivu wa kutumika. Unaelewa? Alors, zile connaissances za nje travail yangu ndio inafanya wako na nitafuta. Bana niandikiaga tu message, soit email, soit kuna niku Instagram. Imagine nilitafuta ka trace kama miaka ngapi, au moins kitu ya 3 ans, 4 ans na kwanza tafuta trace. Bo peke waniandikia message. Hivi sasa bo peke walinitafuta waniandikia message. Ulisema ulikuwa unasema tu wasanii wana matatizo, wana tatizo. Tatizo gani hasa? Yeah, ndio vile ba artiste musicien bako na ile makosa, yuko na ile makosa sana. Unaona hapa kwetu artiste musicien kitoa tu chanson moya, wanajiona kiesha kwa star wa danger kama tu chanson ilipendwa ikapata sifa kama combien de views. Unamwona ngoa tembea na bodyguard. Bodyguard hakuna matakupiga mnjia. Kwenye unafika hakuna hata mwanakureve, hakuna hata mwanakusalimia. Ule bodyguard wa nini? Ukisema bodyguard, usema sana tembea na bodyguard, unamaanisha? Namaanisha c'est comme si uko unajishakia, unataka kujifanya wa danger na huko wa danger. Tembea na bodyguard kama unayo kifika fasi kutakuwa mutiaji. Tembea na bodyguard kama unayua ewa nemie niko na maproblem. Wao nishakuwa star sana, napasha kuwa na bodyguard jua kunisaidia hivi na hivi na hivi. Mkonseur ça va, naweza kukuelewa parce que mkonseur kuna kwa kuko watu wengi, unaweza kupanda ku send atakusaidia ukitoa nguo na kukamatia nayo. Mimi hapana tu musitee wewe sasa tembea kuna bodyguard. Wewe peke na bodyguard wako kipanda moto bodyguard na moto. Ni hatari kweli. Si bodyguard na moto taxi. Sasa wewe vitu mfilme hivi. Utafikia lini kuwa na mabodyguard? Mie peut-être maisha ndio itanifanyaka nitembee na bodyguard. Lakini sitatembea na bodyguard juu aniziwie nisiongee na watu. Ila nitembee na bodyguard juu anisekirize nisipati matatizo. Na kama nisha kuwa stare sana. Lakini kwa hii moma bien sûr niko star na julikana. Me niko na besoin ya batu. Sawa. C'est ça. Nice. Champagne kwenye show yako ambayo itakuwa tarehe 22 za huu mwezi hapa ambao tumo ndani. Pale downtown. Hii show imeleta maneno sana kwa baadhi ya watu. Hadi nasema Champagne tunamwona anabandika maafishe yepeki. Anabandika mabango mwenyewe. Kwa nini baba? Niko combattant. Tena tiki unauzisha mwenyewe. Niko combattant. Sasa combattant au sasa upatikana. Na yatafuta maisha. Sasa wenzako sio wapatie kazi. Est-ce que unayaka kama kuko mtu anachimba message apate franga? Lakini wewe pia ni star. Sasa kuko tafuta maisha ukitia booster za kufa maskini. Ni hatari kweli. Uko tafuta maisha ngoo unajua bombasi. Jamani niliuza gari yangu, niliuza vile vile kwa fanana mambia yangu fanana mimi mambia ya gari. Baka niuzia gari. Baadaye tokea sikia mavosi huku ziko zinatumiwa. Na sima tuzie gari. Hey, simu nakuwa na mafieri. No. Uko binadamu. Kamata vitu ya msanii au vitu ya mafieri tia pembeni. Tafuta franga. Franga kwani? C'est ça. Afisha unabandika afisha. So, okay, ukibandika pale unakufa eh? Wewe wana banabandika. Sio unabandika sasa normal pa unaitia pale vinaishia pale au utakufa. Akwanta kitu kimoja kitakutoka hako. Lakini sasa wewe chukua tu zile show business kikubana. Wewe kama msanii kama star. Unahisi ina sound vizuri? Sikia kitu. Binadamu si ndio ngono ageuza vitu. Okay, show business kinikamata mimi nakufa. Ni hatari kweli. Sasa show business kinikata na kufa. Bataongea pale bataongea. Siku unaona kama kati ya mtu mwanabandika afishi. Na mtu mwenye video yake lisambala iko nafaa msharati. Yapi iko ya danger. Danger ni ya msharati. Sasa isaya msharati. Bangapi mashafa msharati. Kati ya ile mimi ile inabandika afishi. Na ile video niliona watu kwa mlana midomo. Yapi ya danger. Kwa kutafuta maisha yesekasi. Kwa kutafuta maisha nisisikii haya. Nisisikii uoga ya mtu. Nikuwe fichere na mimi mwenyewe. Parce que zile franga sasa utazipata. Baadaye bale kwa kucheck. Ndio atakia kutafuta kesho. Eh bwana. Sinuzia tabia bwana.
Non, donc la vie c'est comme ça. Tafuta maisha yako, sisikia yaki haya ya mtu, sisikia uoga ya mtu. Bakusema banasema katu mtu ata saa igisi tuko hapo. Tusa tukaenda fasi, naona mtu na msaidia. Ewania insawa, ni nini? Boka tembea na migulu, yo niko na wai hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sikupata za taksi. Jimmy alipa taksi. Atanyamu na mtaksi sana anze na anze. Unangu wa masifa. Ok, sawa. Binadamu miko, ufame ya bia atakuta masifa. Ufame ya mubata atakuta masifa. Atakutukana, atakusema, doke. Seko msa. Alo, kama watafa kituki yako, usiangali macho wa batu, wefanya tu. Sawa. Champagne, tike tu unazusha mwenye pi? Tike naushusha mi peke. Kwenye nini? Hawamini mtu kabisa kwenye Yesu. Kwenye kuamini mtu. Strategia kazi. Pako siri kubwa pale. Ya. Ndio maana pale sikiliza wajue kama kuuzisha tiketi mwenyewe kama star inasaidia sana. Ya, hiyo ni tekniki ya kazi. Pako fanamu wangu ana bezi yangu kuona. Sasa uogope unataka kufanya vibaya. Anza kuita njoo. Eh? Sina problem na mtu. Naona taifamu baya. Sasa unajua unasikia kama kila wenye wanakufanyia ubaya wana matatizo na watu. Unajua sasa kuna kwa vitu vingine vikitokea. Unasema tu. Bila kwa nisikilize. Kwa vitu vingine venye wewe ukaishape kama Mungu ashabifanga. Ya. Yeah. Okay. Tiketi ziko wapi? Mimi nataka ninunue moja. Tiketi. Yeah. Chunga nini zilete. I just care hela. Ukuzo waweza kutivira ndira je je kataba tiketi Mr. Chamaji kweli nimba koko azigendana. Kama nenda kuzileta wapi? Mgari. Ah, Juma. Tumurindi. Ewa, Mr. Champagne aratevya na kawia wana. Ewa Champagne, hizo tike zinanuliwa wapi? Unasitua mgari, unasitua mnani, unasitua wapi hizo tike, mwazi na kawia? Ziko mula ya chukazizi. Wanatebea gati? Sasa, hizi biye, mga kia filme? Tukatuna filme, tuko mwemisio baki. Ni atake kwa hizi. Hizi biye, kila wote mwanauza biye, anandikiwa mkae. Ni atake kwa hizi. Kila wananua tike ya kuingia mkosi. Tuko mkazi. Kila wananua tike ya kuingia mkosi. Kila wananua tike anaandikiwa mkae. Kwa tuko nauza biye tano, kwa mtu nauza biye kumi. Ukiandikiwa mkae, John unaandikiwa mkae, chwa niko explique. Si biye ya konseri, 10,000 frambo. Kuna mtu wanaweza kaenda, kaifa nini, akaipirate. Wanifata bien? Antaka akuye na ayo. Sao unakia na hii biye, bana kuuliza jinako nani? Unataya jina, kama hauko mkae, au ingi. Ndo strategi. Me unaweza ukakuya ulipoteza hii kama uko mkae unaingia. Sio kwa nifuata bien. Ukikuya na hii kama jina lako haiko mkae au ingi. Maana na wewe hapo deja natandika Isaac. Lakini wewe uko journalist unanisupport tu. Mimi nakusupport. Ba journalist Isaac ananisupport anauza billet. Unaona ndio sasa c'est un exemple à suivre. Ndio maana niko nabambia na mwe bafana. Bafana mnaishi maomane, mnaishi kule mawarabuni. Sasa unanunua tiketi. Chi mahitajini. Ndio unanunua tiketi. Sasa si ba uno si niko explique maana hii concert. Hii concert niko tafuta franga nini fanye collab Tanzania. Okay. Wewe kama uko fanao wangu. Ndamukunda Mr. Champagne. Ndamukunda Mr. Champagne sasa. Suze bie. Ndio tuone kama unamukunda Mr. Champagne. Unasikia? Is a guy. Mwanaume nini mwingle? Guy. Mwanaume. Is nini? Mwanaume nini mwingle? Ndio guy huyu. Ndio guy. DJ Pro. Azego ndanganya. DJ Pro. DJ Pro. Si guy. Ana yo English na yo. Je mume na yangu mimi. Guy si mwanamke girl mwanamke. Guy mwanaume girl mwanamke. Ni hivyo hivyo. Guy. Uliza kwanza mwanaume nini mwangle kule. Mwanaume nini mwangle? Mwanaume. Boy. Ah boy. Okay. It's a boy. Yeah. Okay. Unasikia sasa watu ya Bulaya sasa. It's a boy, you're so funny. I like you. Sa, I like me. Okay, sawa. Na mimi naitika kama I like me. Sasa ile I like me yako. Sikuwe sasa unionyesha sasa mkonsero ni support. Mimi huyu kaka ananichekeshaka. Huyu kaka anafanya maisha yangu inakuwa epi. Huyu kaka anafanya nanitoa stress. Sasa mwoki ukaka kutoa stress na kufama isha yako na kuwa epi. Suku ya samu evenema yake na wewe mufanya na ya furai. Aingize franga. Kama bale batu wa maitazini. Sio kusema se kama uluza biye unesha itazini wala Omani wala Arabi Saudite. Njoo kusema paka kwe mkonseri. No.
Mimi nunua tu ali organiser concert nauza billet ku dollars 10 wala nani 10 euro juu ya kumusapoti tu nauza tu billet juu ya kumusapoti hata kama sitakuwa nauza billet juu ya kumusapoti ma video yake ngapi nishaona zinanichekesha zinanifurahisha nani clip zake ngapi nishaona zinanifurahisha na zinanitoa stress zinanishauri video zake ngapi zinakuwa zinanishauri leo juu nikitoa ile nikiuza ile billet ya dollars 10 Ça te coûte rien. Avec des pensées qui tu maman. Nani kweli kwa sababu ukiangalia hata sisi watangazaji. Watu wanakuwa na access ya kuingia mshow yoyote ile bure kabisa. Lakini mimi nainunua kabisa kwa sababu ya kusupport. Baba mbona angalia mfuko wangu? Inakuja ni moja. Merci beaucoup. Isaac anauza billet yake ku 10,000. Concert moi sio ya kawaida. Concert yenye tunapata nani? Tunapata support ya Isaac. Isaac TV toujours number one. Isaac TV tunakupenda sana. Isaac TV mwenjo wa ajabu sana. Chao niandike jina lako baba. Wasio kaniziwia kumlango. Akia hata kuziwia. Hata niziwia. Eh papa, mazingira ni nyingi zibie. Yaani astaisha. Unaanza ngapi stage? Isinanichokesha kala hapa. Ni hatari kweli. Pourquoi acha nunua bia 6 12? Bia ajabu. Eh en tout cas vraiment champagne iko na zingiza. Batu kwa sama biesa gani? Mafika msu wa 60 person. Si zingine zi uku, ziko za batu biko nauza. Si ya mingine wako biko nauza. Awa bote uku. Batu biko nauza. Sasa, kwenye show hapa, kwenye afishi niko na watu mbalimbali, kwenye DJ Pro, namona... Nani huyu, namona Black G. Black G si mtukuka mbishwanaga lakini. Mmelewanaga tena nyuma pale. Eh? Mtukuka mmekorofishana Black G, unakumuka bila kutupiana maneno, ikawa vita. Sasa, munapenda watu wakini unakorogana. Ah sasa nataka kujua mlielewanaga tena. Ah wewe ungesema njoo ongea mliongea kumbi. Eh. Kusha ongea tushakuwa bien. Mimi sina problem na mtu vile. Alikomaga msema au ndio mumbaga msema. Akwata bya mumsama tu kutana tu tukaanza ongea. Si baba naomba ni vile. Ah sani. Na mke nyuma kwa baba kutia kuzi. Ni toke cool. Lakini si c'est bon. Tongos. Sawa. Na wako na usema tiki. DJ Pro kuna zuzisha. Ah hii kazi yangu ni mimi peke. Waamini. Ni yangu ni mimi peke tu. Na ushabie. C'est événement yangu. Bantu boy tukira kule tapata tikira. Mbona kiliko kwa fish? Ah ku bantu boy kuna mimi ngosha tu bie. Yeye kiliko tuko parmi ba invité. Ya. Ni invité hata imba. Iko toke iko ba invité hata imba. Le artiste va t'enchanter ya. OK. Baba, huu ni Emerson? Ni Emerson ya. Emerson, hapana, na yeye naona mambo ni mazuri. Sasa, basi mlaya muuze na mwema tike, muuze matike. Hii matike muuze matike. Kama unatauza tike unapiga numero. Please 200 57 75 67 33 68. Ngo niandike hapa bayone. Mtauza mabie banani bafana yangu ya Bulaya. Si mnasema mnanipendaka. Mekaki VIP sana hiyo, hiyo kama hizi hii. Ngoni andike, batu ya Bulaya, ngoni andike nimego yangu hapa, muyone. Ok, nimego yangu ni plus 257-75-67-33-68. Bafana, ya Bulaya, bafana Mr. Champagne bote ba Bulaya. Nimego ya WhatsApp, nimego yangu hii, ya WhatsApp we. Muandike hapa, kisha muniambi na sito natauza biye. Ndabambia kisi mtatuma franga ya, bafana yangu mnanipendaka. Muuze mabiye ya konseri, muni support. Ndabambia tu kisi batatumu. Baisha ona. Muteka wiza sa mtakufa montage. Iba kena onekana ba yoni. Okay, yoni. Sawa, fresh kabisa. Champagne, mi nikupongeze, unafanya kazi nzuri na nahisi kwamba watu watakuwa wengi sana. Sana. Watakuwa wengi. Alafu naona, picha town imepigwa picha hapa kiki. Naona downtown kule kwa mbali. Uko vizuri. Sawa, sasa Champagne, itakuwa live music au itakuwa kama tunapiga simu? Kutakuwa muda ya live music na kutakuwa live ya playback. Kutakuwa kutupiga kispa. Baba atakuwa pale nchi. Ah, lakini mwenye atakuja na mke wake, atakuja na sheli wake hiyo. Sheli wake apata kupiga bizu. Hatutaki maproblem. Kiwakosa atakumaliza. Kama uko na sheli wake apata kupiga bizu. Tunaogopa maproblem. Sawa. Bale Champagne, message ya mwisho kabisa ili tufunge kipindi chetu. Lakini kabla message ya mwisho, kuna concert nyingine ambayo mko mnaandaa kwa ajili ya mtoto anaitwa Ocean.
bado inaendelea. Iko ndaimba. Ndaimba. Mtoto tayari ameshapata usaidizi. By concert ikisema alipepare tu lazima iko. Iko. Usaidizi kila siku na kuaga. Hakuna mwana kwa hii mwisho usaidizi. Mwenye aliandaa ile show hata uko na ma million. Bo mimi bali ni contacte tu comme kusaidia, alifo kusaidia kwa. Yeah. Na kitu kingine kenda sema Karim Babel naye hapo nataka nitari gusia hapo kidogo kabla hujaendelea. Yeah, Karim kuna lawama nyingi zinatokea kwamba Karim amelia sana. Hamjajikunja kama sasa. Hivi ni mimi nataka bifanya sasa. Sawa. Nataka bifanya mimi. Tunani nianzaka ya DJ bika kama. Hivi hivi nataka fanya organisation ya cyber artist et bot tufanye evenement concert ya kumsaidia yule kijana. Sawa, kuongeza tu mfanga ziko na iko ziko zilikutaniwa kuongeza nyingine nusu. Sawa, jua nasemaka 10 zaidi ya 10 inakuwa 20. Simba mlikawia champagne. Niko wapi muda wote huo champagne? Mimi jumi niko siaingia ndani ngoa sasa uone mimi na vina viingia ndani uone sisi vitachofe. Yeah. Donc niko chunga hiyo evenement yangu ishi kwa msanifike na vifanye. Yeah. Lakini ushapata lawama nyingi. Wanawalaumu sana kwa sababu ya hiyo jambo. Wasema? Ushapata lawama nyingi lakini. Wako baadhi ya watu wanalaumu wasalimu mchipa kama vile amuoni. Niko hapo kiapokea ma message ya mingi. Simu msimuombe usaidi. Ndio sasa tunataka bifa. Mimi sasa nataka kufanya organization to organize concert. Juu watu wataingia zile franga zitaingia zote tupeleke kwao. Yeah, nile concert itafanywa na msanii wote mwatakatala ku participer kwa ile evenement. Ni Mulozi. Sina bisema. Ah, jua bezekani mwenzako iko mgonjwa. Wewe uko Mungu utakufaka? Utagonjwaka? Unasikia mwenzako anagonjwa. Hata kama haiko stare sana wa hatari. Participe kwa evenement, fanya vya kufanya, tuongee, tufanye publicité, batu bakuye, tumsaidie. Tusichungi mtu anakufa. Ndio waze mwenze la muka. Basani, tuongeze tutafanya mchango. Tok, pumbafu imbwa. Mshenzi, mloshi. Aya unachunga mtu akufe nyo kuye. Ba artiste musicien tunapasha fanya ile evenement. Il faut ikuwe na itakuwa. Mwatakatala kukupartisipe kwa ile evenement. Atoke na ni muloshi. Mwote si ba artiste bote tutabifanya bitakuwa, si chungu taona. Bitakuwa. Na bitakuwa. Lakini baba, mimi naona kama vile unastahili kuwa kiongozi wa na muziki Burundi. Unaweza kuchukua ipo. Usinipatie hiyo. Sitaki vile. Hebu unataka iweze. Sitaki. Kwa nini sasa? Sitaki tu. Sitaki, sitaki maproblemu na watu. Sitaki maproblemu na watu. Sawa. Bwana Shamba, mimi nikushukuru sana, tuliongea vizuri na nikutakia mafanikio mema katika kazi zako na hii show mimi nadhani katika pesa kidogo licha kwamba unataka collab, lakini pia uchukue kidogo hapa umpeleke Karim. Kumufanga za kuna zako hapa nisha kwambia tuna organize vingine unaniambia vingine wakwambia ukichanga mada unafuna una nani wao afa vingine wanataka vichanga na vingine sasa utajua kama mwezi fanga za concert njo zitaanzisha ile concert nyingine ndio zitaanzisha ile concert nyingine. Sawa, fresh, ndo maana tunachangia, haina shida bwana. Mimi nikushukuru sana na champagne. Sawa, merci pia Isaac, merci sana kabisa. Tuko maana Mr. Champagne, tuko na Mr. Champagne wao vizuri sivyo shere. Lakini kimoja kitu moja umrili vya kakomechane akakunda bakogwa aragondwa ndakunda bakogwa cyane ndakunda abahungu bazokwica kubakunda manake mina bapendaka sio kusema tupendane. Yeah, hii filosofia yake wala ni hatari wala. Ingira subscribe, like na share in Isaac TV story ali ndende gato ariko twayaze byinshi bitari bike mwabyumvise bana. Na maze kwigurira ticket, nawe gura ticket yawe kugira tuzoje kumushikira champagne abasta abacu nuko bitegeza kugenda twese on ensemble mugane wiwe. My name is as a classic Juma Jukes behind the camera. E bana jina bindi sigaje Juma nuko yo camera bye. Isaac TV, oh.